Hello, habari. Leo tunaangalia ni vipi tunapika kaimati za sukari ya nje ambazo ni kaimati tamu sana kama hizo mnavyoziona hapo. Basi ikiwa huja subscribe katika channel yangu, tafadhali na kuomba sana usubscribe. Na pia like hii video na uniachie comment yako hapo chini. Na ikiwa ni subscriber wangu wa kitambo, karibu sana tujifunze pishi hili la kaimati za sukari ya juu. Katika bakuli lako pima unga kiasi cha vikombe vitatu. Baada ya kuweka unga utaweka iliki kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Vile vile utafuatilia na kuweka hamira kiasi cha kijiko kikubwa cha kula. Baada ya hapo changanya kila kitu chako vizuri. Baada ya kuchanganya kila kitu chako vizuri, fuatilia na kuweka mafuta ya kula kiasi cha vijiko vinne. Baada ya kuweka mafuta ya kula utafuatilia na kuweka tui lako la nazi huku ukichanganya unga wako vizuri. Nimetumia tui takriban vikombe viwili. Utaweka tui lako la nazi ukiuchanganya unga wako hivyo hivyo. Unaweza ukatumia mchapio au vile vile unaweza ukatumia mkono katika kuchanganya unga wako, vyote ni sawa. Kama unavyoona hapo katika video, unga wako wa kaimati unafaa uchape kama hivyo, ndio utakapopata kaimati laini na tamu wakati wa kula. Hata zikakaa muda mrefu pia zinazidi kuwa laini. Kama unavyoona hapo, unga wako unafaa uwe kama hivyo. Baada ya hapo, funika unga wako vizuri na wacha uumuke kiasi cha dakika 30. Na baada ya dakika zako 30 mpaka 35, unga wako unafaa uwe umeumuka kama hivyo unavyoona huwa hapo katika video. Baada ya hapo tateleka pani yako jikoni au karai lako, weka mafuta yako na usubiri yapate moto vizuri, ndipo uanze kuchoma kaimati zako kama hivyo unavyoona hapo katika video. Unaweza ukatumia kijiko au unaweza ukatumia mkono wako, vile vile unaweza ukatumia piping bags, yote ni sawa. Ukisha kuweka kaimati zako katika mafuta ya moto, koroga vizuri ili kaimati zako zipate kuiva juu na chini, yani inamaanisha ili zipate kala nzuri sehemu zote. Zikishawiva kama hivyo unavyoziona hizo hapo, toa na uweke katika sehemu na uendelee kupika zingine hivyo hivyo mpaka pale utakapo kumaliza kupika kaimati zako zote. Baada ya kupika kaimati zako, hatua inayofuata sasa tunaenda kutengeneza sukari ambayo tutaweka kaimati zetu. Teleka sufuria yako jikoni, pima maji kikombe kimoja, iliki kijiko kimoja cha chai, vile vile utafuatilia na kuweka sukari kiasi cha kikombe kimoja. Uache mchanganyiko wako utokote mpaka pale utakapoanza kutoa povu. Na hapo basi mchanganyiko wetu upo tayari. Hatua inayofuata tunaenda kuziweka kaimati zetu sukari. Fuata maagizo kama yalivyo katika video. Chukua kaimati zako, weka katika dishi, na baada ya hapo mimina sukari yako kwa juu. Changanya sukari yako na kaimati mpaka pale sukari yako itakaposhika vizuri katika kaimati zako.
Na hapo basi kaimati zako zipo tayari kuliwa. Kama unavyoona zimeshika sukari vizuri. Na huo ndio mwisho wa resipi yetu ya leo. Unaweza ukaenjoy kaimati zako kwa kahawa chungu, vile vile unaweza ukaenjoy kwa chai. Yaani resipi hii ni nzuri sana na ni simple kabisa kama ulivyoona. Ikiwa umeipenda hii recipe mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe na pia like na comment.